Ya mambo vipi, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ya bwana, hakika hii ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba katika kipindi hichi cha dilisha dogo la usajili. Lakini kubwa zaidi, zimebaki siku chache dilisha dogo kufungwa, na klabu ya Simba mpaka sasa amefanya sajili moja kabisa, lakini waliweka wazi kabla dirisha kufungwa basi wataweza kusajili wachezaji wawili. Lakini mchezaji ambaye alikuwa anazungumziwa sana kwa upande wa klabu ya Simba, na huyu si mwingine, ni Cesar Robin Manzoki, ambaye amekuwa akizungumziwa kipindi cha dirisha kubwa, lakini na dirisha hili dogo amezungumziwa tena kutokana na maboresho ambayo klabu ya Simba ameweza kuweka wazi kuyafanya katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Lakini kubwa zaidi, mchezaji huyo, na habari hii ni njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba, zikiwa zimebaki siku chache dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, basi mchezaji huyu Cesar Manzoki ameweza kuonekana huko Dubai. Na ikumbukwe klabu ya Simba wameweza kuweka kambi ya muda mfupi huko Dubai wakiwa na kocha wao mpya Robertinho, na Robertinho anamfahamu vizuri mshambuliaji huyo hapa Cesar Robin Manzoki, na ni kitu bora zaidi kurudi katika timu ambayo inafundishwa na kocha bora kabisa. Lakini pia ni timu ambayo ana wapenzi nao ya dhati na kiasi cha kuweza kuiongelea. Lakini kwa sasa jambo hili limekuwa kubwa baada ya mchezaji huyo kuonekana huko Dubai. Labda lolote linaweza kutokea, na uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi kuwa watafanya sajili za mwisho kabisa ambazo zitaweza kufanya maboresho makubwa katika kikosi cha klabu ya Simba. Ebana, endelea kufuatilia, huenda klabu ya Simba wakamalizana na Cesar Robin Manzoki. Ebana, usisahau kusubscribe.